Kwanza nataka kuwakaribisha hapa ni Butere. Hapa ni Lunza pia iko ndani ya Butere na tuko na marathon ya Mwale Medical and Technology City. Na hii marathon imedhaminiwa na sponsors ambao wanatengeneza city ikiwemo hospitali ya Hampton na pia foundation yangu pia imegharamia kidogo ya Tindi Mwale Foundation. Tuliona tuanzishe marathon vile wameelezwa hapo baadaye ni ya kwamba hii marathon imeanzishwa ndio pesa ikipatikana inasaidia kutibu wagonjwa bure wale wagonjwa ambao hawajiwezi. Hiyo ndio maana hii marathon iko na sio hii inamaanisha sio tu ati ni mchezo wa mpira peke yake. Lakini pia tuko na marathon, tuko hata na competition ya models na vitu mingi kabisa ambayo tunafanya hapa Butere. Na hii ndio marathon ya kwanza imeandaliwa mzuri eneo ya Western Kenya. Na najua hii vile ni mwanzo, hiyo miaka ambayo inakuja itakuwa mzuri zaidi kuliko vile iko sasa hivi. Legislatures tunafaa tukuje na sheria ambayo itasaidia na sio tu act peke yake lakini pia regulations ambayo inasaidia ku manage marathons na benefits ambayo community na wale competitors wanapata na society in general inapata. Lakini pia tuko na kiti, ni vile watu wao wana concentrate sana kwa mpira, lakini hata kiti ya CDF inaweza fanya pia marathon kwa sababu ni sport. Na kwa hivyo ni kitu ambayo tunapata to diversify na tufikirie pia in those lines. Najua ni mzuri vile unasema, it's supposed to be like that, and I'm very sure ile donors na management hospitali pia wako na hiyo kitu. Lakini kwa kuongezea, unajua the resources are always scarce na watu wenye wanataka kuhudumiwa ni wengi. Kwa hivyo kwa kuongezea ndio maana wamekuja na mikakati kama marathon kuongezea. Lakini hiyo ya kutreat hivyo the referrals bure huwa inakuwa hata before marathon ikuje huwa inakuwa. Ni vile hii ni ya kuongezea. By the way, I don't believe it. I don't believe it. I don't believe it. I Ah, si ndio huyu jamaa. Eh, ndio huyo. Gani? Ndio huyu mwenye akuna. Si. Si. Hao kaliana. Samuel Puto.
aje atuone piki. Yeah.